Tanzania huko. Hey. Ayub Masika, timbe na kandani kati. Huko ndani still Michael. Ah, shacheza huko sasa vile John. Ana control, bado anaangalia cheze na nani? Eric Omondi Ouma. Anaweka ndani katika lango la Stars kwenda kujitisha. Shot wamekuwa kutumia sana vijana wa Harambee Stars. Na narejeshwa tena. Jaribu kutambaliza wa chini chini huko. Wanapanga shambulizi Senegal. Nadhibitiwa na kaji bora wa ligi ya chini Belgiji, akiweka kwenye kamba goli 20 katika msimu ambao umemalizika. Sara wako mpira moja kupenyeza huko. Anakwenda kulala yombo. Kocha Ali Usise bado akiendelea kuumiza vijana wake wafanye kile ambacho anataraji wafanye. Mohamed Musa Mayeko pembeni kwa David Owino Odhiambo. Wa nne wa Simba Dalia la Jodi. Mchezo zaidi ndani dakika 9 hizi upande huu wa pili. Abrahman Musa amelazimisha njia kwenda ndani, ameingilia jambo kati. Gadiel Michael anapita nao kama kipanga, yupo katika nafasi kule King Lau Pasho, ana block uzuri. Wako mbele Yudi Songo, Louis Mixon anamwekea Telinho. Good tackling. Ali Abdallah Abu Shubi. Anaondoka kwa kasi ya Sir Mozamir Mohamed na Lala Yombo. Sasa wapi kake tena kwamba. Kawai pembeni kwa Sasa Ndombe. Ndombe. Abidi. Asombalanga na Gangamala. Aisha alikuwa anajifunga hivi. Mpira vidogo vidogo mifupi. Naye anakwenda mpaka ndani ya sita, unaona? Kazi nzuri. Unaona? Namuona Somba anakwenda. Aishi katika kuondosha ile mpira, anajikuta anaupiga na mguu unakwenda ndani ya wavu. Kazi nzuri. Gadiel Michael anaondosha.
free kick hiyo. Patrick Matasi anazungumza na walinzi. Ameshai tupa pembeni kule kwa Gadiel Michael Kamagi. Anaweka ndani katika lango la Farid Musa. Domayo. Samata. Ameweka pembeni kwa Gadiel, anaweza kule moja ndani huko. Farid Musa kwa Mudathiri ya Abbas. Shautumbukiza pembeni sasa Gadiel Michael Kamagi. Gadiel anakamaji ndani kwenda kucheza na ondosha mpira pale. Toa nje. Emili. Erato. Wakia Gadiel Michael. Kamagi. Cheza vizuri kwa Faridi Musa kwa Gadiel Michael. Gadiel Michael cheza na Faridi Musa. Fantastic. Ali. Kipanga safi yake Hassan Bilunga ameanza vizuri upande wa pili. Gadiel Michael Mbaga amehamishwa upande wa pili. Medhi Kagere. Anapishana nao bado Sher Rafael Didi. Ruge shooting. Tofauti ikiwa ni goli 21. Ruvu shooting wakifanikiwa kufunga goli mbili tu, na ni kwenye mchezo ambao walipoteza bao mbili kwa moja na ule ambao walifungwa moja bila. Luis Mikison melazimisha njia na mpira kweli umefika. Jaribio zuri nalifanya Gadiel, amepiga kwa mguu wake dhaifu. Gadiel Michael. Zima taa, washa taa. Luis Mikison. Chenga ya mwili. Gadiel Michael. Wanaonana na Mzamiru Yasin. Mao. Chetewa. Amua kwanza kwa David Mwantika. Ndani kwa Mzamiru kihama upande na Gadiel Michael. Fanikiwa kupenya. Kamagi. Gadiel anapita. Zuri sana kwa Erato Nyoni. Erato. Erato kandani sasa kule. Triple C Chama. Kratos Mwamba Lusaka. Anapenyeza pasi moja ya maana kwa likuwele Gadiel Michael Kamagi. Anamimina ndani kule. Wasulutan. Anaimuaga ile. Gadiel Michael Kamagi Mbaga. Na drive uzuri sana. Anakataliwa. Acha tuone. Chama kona fupi. Kamagi Gadiel Michael. Sharaf. Pira mrefu le Kamagi Gadiel Michael. Chama anakiwa tena Gadiel Michael. Kamaga na Magi Mbaga. Anaweka majalo ndani. Ana control uzuri. Deo kana weka ndani kule. Saibu! Anaiweka posi ndani huku. Gadiel Michael Kamagi. Anatupa mtama. Saibu. Anamwekia through pass. Zuri sana Gadiel Michael Kamagi. Weka ndani kule cheza mlinzule. Deo kanda. Anaichopu ile cheza goalkeeper. Anaunasa Gadiel Michael. Anailazimisha ndani kule. Gadiel Michael. Shaoba kwa Gadiel. Kishatoka zuri sana ile Gadiel. Gadiel Michael. Faridi Musa. Faridi. Baro chikata mipango. Anapita kwa kisa Faridi Musa. Anapitia Gadiel Michael Kamagi. Selemani Nado. Na haa kwa kweli. Ini Selemani. Gadiel Michael. Gadiel. Gadiel anapita. Gadiel Michael Mbaga Kamagi. Anaingia ndani ya 18, atafanya nini Kamagi? Anampindua mtu kama chapati, weka na kamata mlinda mlango Ali Abdallah. Abu Shimeni kule Hassan Saleh Dilunga. Gadiel Michael Mbaga. Miraj Osman Mbaga tena. Anafanyaje? Anaingia ndani ya 18 kule. Pasi ya ina. Wakimiliki kiungo kwa kwa aina yake. Samata. Metangulizwa ndefu ile kwa Gadiel Michael. Ataiwai tolewa. Chukua kwa Samata shuli. Cheza maridari ile. Gadiel Michael. Gadiel. Kevin. Cheza kwa na Gadiel Michael. Maga. Maga na picha Gadiel. Na basi anacheza pembeni full sasa kwa kwa Gadiel Michael. Sasa anakwenda kwenye lango la Uganda huko. Michael. Una dia basi kushapita huko Gadiel. Waka ndani kwa bana pass pass. Super. Super! Cheza na Erato Nyoni. Hata kupenyeza mpira pale kwa chini kwenda.
inakwenda kuchezewa. Ilipenyezwa pasi moja matata kabisa na Gadiel Michael. Pasi ambayo imejia